Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear daddy. Happy birthday to you. Yay! Yay! Are you confusing? Yeah. It's my birthday. Daddy's birthday, so you kaka daddy as well. Thank you, Papa. Ay! Aenda keki. Ua! Niko dije leo. No breaks. Okay, happy birthday, daddy. We love you so much. Thank you. Uzidi kubarikiwa sana sana. Na uzidi kuzeeka vizuri. Thank you, guys. Na wewe Esther unamwambia nini? Nashukuru sana, guys. Thank you so much. Esther, kuna ujumbe. Ujumbe. Baba Tugi, tunakushukuru sana. Wewe ni kati ya wale wanaume wa boma. Wewe ni kama unachukua na namba fulani pale. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Umetutunza. Na tunakuambia miaka mingi sana. Na Mungu akubariki uone vitukuu na vijukuu. Amen. Amen. Guys, haiko ikuwe serious. Thank you, guys. Imekuwa serious. Thank you so much. Asante ni. You're welcome. Now, this is your cake. I know, kulangi. This is your banana bread. Oh, yes. Thank you. I know. Thank you. Celestine. Oh, can you hear?